heshima. Sawa sawa? Kwa heshima na unyenyekevu. Kwa heshima. Wa mama hai. Acha niongee na kina mama sasa. Wa mama sisi ni watu wa muhimu sana mbele ya Mwenyezi Mungu. Ndio maana wakati Mungu aliumba dunia na mbingu akaumba na vyote. Akaumba na vyote. Akaumba mwongoza, si ndio? Adam. Akaumba handsome tall man. Eh? Bado Mungu akaona hapana. Kuna kitu kimekosekana. Kina kitu ambacho Mungu alikuwa anataka kukamilisha uumbaji wake. Unanisikia vizuri? Mungu akasema nataka kuumba mwanamke. Na wakati mwanamke alikuwa anaumbwa, mwongoza alikuwa amelala. Kaumbwa. Kumaanisha siri walifichwa. Ndio maana watujui, hawatufahamu, hawatu